Hakika kila nafsi itaonja umauti, lakini inategemea ni vipi utaondoka katika ulimwengu huu. Hii ni shehia ya Jang'ombe ambapo kumetokea tukio moja la kijana kufariki na wananchi wengi kukusanyika katika eneo hili, na tumepata fursa ya kuzungumza na naibu wa sheha wa shehia hii. Naitwa Menasibeti Mrisho, ni naibu wa sheha wa Jang'ombe. Yaani taarifa nilipokea ni kutoka kwa mjumbe wangu anaitwa Mohamed Abdalla. Yeye alinipigia simu kama muda saa 10 hivi, aliniambia kama kuna tukio limetokea. Kwa hiyo mimi baada ya kuniambia kama kuna tukio limetokea, nilipiga simu moja kwa moja kwa mkuu wa kituo cha polisi Madafu. Baada ya kupiga simu kwa mkuu wa kituo aliniambia yuko safarini, lakini alinipa namba. Kwa hiyo baada ya kunipa namba, mimi niliwapigia wahusika na baadaye wahusika wakaniambia tunakuja. Kwa hiyo wahusika wakaja na mimi nikasogea, tukafika katika eneo la tukio. Na baada ya kufika katika eneo la tukio tukaingia ndani, tukaikuta maiti imelala. Lakini maiti hiyo watu wakawa na wasiwasi, wengine wanasema Shore, wengine wanasema nani. Kwa hiyo baadaye baada ya muda ilikuja ikafunuliwa, baada ya kufunuliwa ndio ikaonekana kama ndio yeye Shore, kwa jina anaitwa Fadhili. Kwa hiyo ndio alikuwa ni kama nani hapa? Shore yeye alikuwa hapa ni mtoto tu wa mtaani, kwa sababu unaona hana nyumba maalum anaoishi. Kwa hiyo alikuwa anarandaranda tu nakaa, lakini maarufu sana katika mtaa huu wa Jang'ombe. Kazi yake kubwa naona ilikuwa kama anabeba mataka. Huyo Shore. Kwa hiyo kwao tunaposikia ni kwao ni Miembeni. Lakini hapa mtaa wa Jang'ombe huu ndo alikuwa kazoea sana mwenyewe Ushore. Jamaa zake nasikia tayari wapo washafika hapa, lakini kwa hapa Jang'ombe hawana mtaa. Jamaa zake wako Migombani. Tabia yake nasikia kama na kulewa analewa. Sigara anavuta. Ushafahamu, na humu katika hili jumba nasikia ndo maskani mwake anamolala. Hizi ni ripoti za VOP TV na tumepata fursa kuzungumza na ndugu wa marehemu ambapo amekuja hapa na kutuelezea tukio zima vipi amelisikia. Kwa jina mimi naitwa Mkubwa Kazi Suberi, maarufu jina kubwa Masharubu. Unapoulizia Masharubu huko tunajulikana, wapi utaletwa mpaka nilipo mimi. Tukio nilipata mida hii sasa hivi. Nimo katika harakati zangu za kutafuta riski. Sasa hivi ndio nimeambiwa kupigwa simu na mdogo wangu, niko pale kwa Mchina ambao narudi kwenye biashara zangu za mambo yetu ya test. Tumepigwa simu sasa hivi, bwana kuna brother yako kafariki sasa hivi. Kwa hivyo tena imebidi yuko Jang'ombe kwenye jumba, hatujui kwamba ni jumba gani, lakini tulifahamishwa kama Jang'ombe si wageni. Nilipofahamishwa tu kama Jang'ombe, najua kama Ushore miti yake ni ya Jang'ombe, kwamba ni wewe mwenyewe sio mgeni, kwamba Shore kwamba ni mgeni kwa Jang'ombe. Ukimwambia Shore hata mtu mdogo wa leo anamjua Shore ni nani. Kwa hivyo ndio nimechukua bodaboda mara moja hapa harakati, nikaja nikawahi kuja kumtizama na kuja kushughulika na hili swala. Muda unaweza kufika kama wiki 2, wiki 3, lakini sisi tunapokuja kununua katika mizigo yetu ya USD ambao mizigo ya no test, tunakuwa tunamuona anytime. Tunamuona, tunakuwa naye, tunamuona. Haswa mimi ndo naona naye sana. Wakati mwingine anakuja mpaka dukani kule Mtendeni kuja kutaka chochote na kuwa nampa. Labda hamje kumsikia akilalamika kwamba anaumwa au vipi? Kwa siku 2-3 hizi bado. Kwa sababu hatuje kumsikia kwamba kulalamika. Yaani kwa siku 3 hizi kwa ufupi hatujaonana. Kwa siku 3 hizi. Kulewa stimu kidogo anakuwa nazo. Lakini tunajua jana vijana stimu anakuwa nazo kidogo. Kifo hakina mjadala, kishafika muda tena hakina mjadala. Kishafika muda wake tena ndo tunze tena. Safari tayari hiyo. Asante sana na poleni kwa msiba. Tumeshapoa, najua msiba wa kila mtu, sio yeye yuko mbele, sisi tuko nyuma. Na pia tumepata fursa ya kuzungumza na wananchi mbalimbali katika eneo hili la shehia Jang'ombe na wamekuwa na haya ya kusema. Kwa jina naitwa Nasra, ni mkazi wa shehia ya Jang'ombe. Mimi ni kama mwananchi wa hapa. Tukio hili lililotokea, nilikuwa nje barazani, nikaja kusikia kwamba kuna mtu yuko kwenye jumba hapa, ameonekana ni maiti, lakini watu wanavyosema ni Shore. Lakini baada ya hapo tukapiga simu polisi, akaja akafunuliwa na akaonekana kama ni huyo. Nilikuwa namuona vizuri tu, hana shida, mcheshi, mstaarabu.
Ila tabia moja tu, analewa basi, na hili jumba lilokutwa ni sehemu aliyokuwa nakaa. Hatujajua kwa sababu si wenyewe tumeona tu. Tumeona kama kuna maiti, tumekuja ndo tumetoa maelezo kama kuna maiti. Hatujajua kama leo ni angapi toka afi. Namfahamu mchukuaji wa taka. Juzi kaja na mapolo yake, nikamwambia hilo polo uliloweka hapo liondoe. Juzi kishindo cha jana na leo ndio sijamuona. Lakini najua mchukuaji wa taka. Sasa hicho kifo inapotokea mimi sina habari. Nimelala kwangu akajaniamsha mtoto. Mama. Kuna nini? Kuna mtu kafa. Ndipo nikatafuta kanga, nikavaa, nikaja mbio huku. Kuja ndo nikaona watu wamejaa hapo. Shore ndo alokufa, lakini sijamuona kwa macho. Kama ndo yeye au siye, sijui. Mimi Abdulatif Omar, diwani wa kuchaguliwa na wananchi katika jimbo la Jang'ombe wadi ya Urusi. Tuko hapa eneo la Jang'ombe maarufu Kitosani, katika eneo la jumba ambalo boma ambalo awali lilikuwa nyumba imeungua moto liko wazi. Kwa masikitiko makubwa tumekuta mwananchi mwenzetu ndani ya eneo hili amefariki dunia, na mpaka sasa hivi tuko hatujui sosi chanzo chake ni nini. Kwa sababu ni yupo ambaye amelala, na inasemekana huyu mwananchi ana tabia kulala katika boma hili. Kwa bahati mbaya sana tumemkuta na wananchi wetu sasa hivi wanasema amefariki dunia, na vyombo vimekuja, madaktari wameshafika hapa na fire wapo. Tunashukuru kwa kila mtu amethibitisha kwa mwananchi ameshafariki dunia, lakini hatujui sababu iliyomfanya kufariki dunia. Kwa hiyo tunatia vyombo vitatoa majibu baadaye, lakini tunatoa wito kwa wananchi, kila mmoja awe mwangalizi kwa mwenziwe, na tuangalie wananchi wenzetu, ndugu zetu, swahiba zetu, marafiki zetu. Tuwe tuna kawaida ya kujuana, na si kila mtu anaruhusiwa kulala tu mahali popote kuzurura ovyo, maana inapotokezea shida hatujui tuanzie wapi. Lakini mpaka sasa hivi turidhike na hapo kuwa kuna mwananchi mwenzetu amefariki dunia, tukiwa tunasubiri wataalamu wetu wa postmortem watatuambia kama sosi ni nini kilichotokezea. Tutatoa taarifa tena baadaye. Asante. Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayani Hamadi Faki, nyuma kamera Habiba Salu. Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.